as possibly bleak as this. Drogba! Utendawazi unakuwa sanjari kabisa na mabadiliko ya teknolojia. Matukio, habari na michezo vyote sasa viko kiganjani mwako. Ni wewe tu kumiliki simu janja. Chaguo lako sahihi ni hapa Chelsea Phone. Tumeamua kukukopesha simu aina ya smartphone na sio tu smartphone, ni Samsung A series. Yani utapata A03 Core, A04e, A04, A04s, A13, A14, A23, A24, A34 na A55. Mteja, wewe utatanguliza asilimia 20 mpaka 26 tu ya bei ya simu utakayokopa. Na pesa itakayobaki utalipia polepole. Hakikisha unakuja na kadi yako mpiga kura ya NIDA ama leseni ya udereva inayotumika. Huduma hii inapatikana popote pale ulipo mteja. Tupigie simu nambari 0784491078 au fika dukani kwetu hapa mtaa wa Lumumba na mtaa wa Sokoni Ngolo. Chelsea Phone, karibu ukope smartphone, uishi kijanja na ujanja kiganjani.